August, we are still on the journey heading to Paraguay. As this, you can see the, how the journey is. Even if we are Barbara in Aka. So now, guys, this is the vehicle that we are using to our way to Paraguay. It is a crazy, crazy journey, by the way. Yes, it is very, very crazy, by the way. To go up a barabara, bado tunaenda Paraguay. The journey, hey, I say, si poa. Barabara mbaya kabisa ya kutisha. Hakuna kupatana na gari kwa barabara. Hakuna kupatana na gari kwa barabara. Na hakuna watu kutembea kwa barabara. So mko tu peke yenu. Very scary. Lakini tunashukuru Mungu because anaendelea kusaidia, tunaendelea vizuri, tunaendelea kusonga mbele. Na natumai mambo iko sawa. Wanakuza team, this is what we are called for. Yes, to spread the gospel regardless of what we have, keep going. Tuendele, niko hapa na Mwanzige. Mwanzige, oh yes, huko hapa. Nena Paraguay. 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 Nakwambia my friend hapa, alafu tumetua uoga, tukambiwa hii area, kumulika na huko. Unaona huko milimani milimani. Nikutiwa uoga ama ni that's the truth. Tukambiwa, unatokeanga vita. Lakini sio ikabidi tujipe moyo kwa sababu tunajua kwamba Mungu ako pamoja nasi. Yes. Hatutaogopa. Ndio kwa binadamu unaweza ogopa, lakini ukijua kwamba Mungu yupo, inabidi ujipe moyo. So hapa ndio tuko guys. So tume nini kidogo ku relax hapa. Mwenye anataka kujisaidia jisaidie, alafu tena tusonge. So the journey, as you can see, tunatoka kule mbali kwote, and I don't know, tuko in the middle of the road, sivini wapi, in the forest ama nini, but nimeambiwa hii this place kuna jengwa kambi ya wanajeshi, at least maybe security itakuwa poa, but guess what, you just need to be praying with us, because mambo, kuna places zenye sijaiona like this place, nobody, hakuna mtu wako around, hakuna nyumba iko around, ukiangalia zile place, hakuna mtu wako around kabisa, yani place iko tu hivyo tu, but tunaambiwa this place at least kuna jengwa kambi. So tunaenda, barabara si mzuri vile, lakini tunaenda pia si mzuri vile, so tunaenda. Yes, so unaona mandhari ni kama hiyo, though the place iko very very green by the way, I just love the nature, iko safi kabisa, iko green, the place is green, but this started, nobody lives in this area. And this the place is dangerous sana. Watu wabaya wanakaa these places. Yani si eti kukaa wana ambush tu. But we thank God because tunaendelea na safari yetu. So I've just spotted a vehicle from far. Kuna lori inakuja. Hiyo tu ndio gari nimeona peke yake. Now. So guys, we are still proceeding with our journey to Paraguay, and right now to Comoricho. And just ahead of us, we are told that there is a vehicle that has been attacked, and one of the people that was in that car, one of them has been injured very seriously, and so we are just trusting God for the safety, and we are praying that God to protect us, we are praying that God to lead us, we are praying that God to go with us, because honestly, there is no way we can protect ourselves, unless God does that. Hakuna venye tunaweza jilinda. So our lives right now, iko tu kwa mikononi mwa Bwana, atulinde, atuongoze, tuende salama, tufike salama, tufanye jukumu la Bwana. So huko mbele yetu ndio sasa hapa tumesimama, kungoja kwamba situation ni cool down maybe. So sasa huko mbele huko ndio tunaambiwa kwamba ndio kubaya, na huko ndio kume happen, ndio gari imeshambuliwa.
and one of them maybe tutapatana nayo barabarani, because I'm told that this victim the person who has been injured analetwa anarudishwa this side with an escort. Maybe we are going to meet them kwa barabara, so I'm gonna nitakujuza taona maybe. So you just need to pray with us, because we are in the most dangerous places. We are just in the most dangerous places. So we are praying and we are covered by the blood of Jesus Christ. So there is nothing to fear, because the Bible says whoever wants to save his life will ruin it at the end of the day. So we better risk for Jesus Christ than trying to save our lives, and at the end of the day we get destroyed. So afadhali tu wacha tuende tutukuze jina la Bwana. So tunaitwa tuweze kuingia kwa gari, tuweze kuendelea na safari. Yes, hapa tunapatana na gari ya police ya security, because the road is not good. Vile nimekueleza, kumekuwa na mashambulizi kwa barabara and kuna mtu ameshutiwa kwa barabara, kuna gari imeshambuliwa. So right now the situation is not good. Ni gari ya security. We are trying to check. Of course, the situation is not really well for barabara. Hizi mambo tumekuwa tunasikia tu, tumekuwa tunaona kwa TV, but now leo tunaziona kwa macho, because the place is not very very safe. Kuna gari imekuwa imeshambuliwa na mtu mmoja, maumizi vibaya sana. So na trust Mungu sana. Yes. So guys, sahi tuko Marti. Safari bado bado tunaelekea safari, and it's almost safari bado, and it is almost around 7. Bado tuko kwa barabara tu tunaelekea safari. Safari yenye tulianza siku ya jana, imagine tujafika, safari yetu bado inaendelea tu. Yeah, itafika saa ngapi? Most probably maybe saa 3 usiku, we don't know, but endelea kutufuatilia tu, endelea kutuombea, because actually kama uko Nairobi uko na maisha poa sana, kama uko Western, Mombasa, Kisumu, uko na maisha poa sana. Kuna watu wanakaa ni kama like nikaa niko dunia nyingine, sijui kaa niko Kenya, honestly I don't know kaa niko Kenya. Marti hapa sijui, yani I tell you kunakaa dunia nyingine. Unakaa dunia nyingine, si haikai kaa ni Kenya, yani ni dunia tu nyingine tu iko. Sijui na define aje mwanangu, that I don't know how to define it, but I don't know, nasema aje, the place iko nini sana, inatishatisha. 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 Yani uko tu hizi, uko stable. Uko 50-50. Kulingana na kenye tumeona, hey mazee. Uko 50-50. Uko 50-50, tunataka dereva aingie tu kwa gari. Tutamburuke zetu tukiendaga huko. Na bado tujafika. Nikifikiria hiyo kitu. Huduma, inaitwa nini? Nachoka. Inaitwa huduma. Nikifikiria hii ndio the same road tutatumia kurudi yake. If there is any option, please. Let us consider that option. Watu wa huko, hebu tuambieni kama kuna any other road nyingine apart from this one. Ni tunaweza connect to Nairobi. Sasa umesikia maombi yamejibiwa. Ati kuna hii place inaitwaje kwenye hii gari inaenda kufika? Inaitwa Southern No. South Hole. Huko whatever it is. Sasa ndio naambiwa upitie huko alafu uende connect Marsabit. Isiolo Marsabit. Hebu njoo hapa, karibu hapa, karibia huko. Unasema namna gani kuhusu hii? Tunasema tumesafiri salama. Mwenyezi Mungu ametulinda kwa hiyo barabara.
na ataendelea kutulinda mpaka tufike mahali tunaelekea. Sasa mimi namshukuru sana sababu ni kiongozi wetu kabisa. Alimtia nguvu. Saa zingine nilikuwa nasema hiyo barabara tumeambiwa ni mbaya kabisa, nyingine akaniambia hapana, Mungu anatulinda sisi hapa kwa sababu Mungu. Sasa ile kitu naweza sema? Naweza sema nipongezi sana kwa sababu ya Mungu. Tumebakisha mwendo kama gani? Ni mbali sana. Baragoi. Tutaenda kama wana. Wana. Amen. Amen. Hi. Kwa vile tunaharakishwa sasa chini sasa tuende. Amen. Okay guys. Now unasikianga kupatikana. Leo tumepatikana. We were on our way from now Maralal to Baragoi just like 1 hour. Ndio tufike Baragoi. Sasa tumepata pancha. We are in the middle of nowhere. Ukisikia nowhere, yani ni kando ni kichaka, mali umetoka uone hata mtu pikipiki. Hakuna hata shosho moja anatembea, hakuna watu. Mbele mali tunaenda hata tujui. Yani nakwambia this place is so scary. It is so scary even as I'm speaking right now. I feel like I can my knees do not have energy anymore. Magoti imeisha kufu hivi. Yani nasikia kama tu yani, I don't know. Nasikia kama naweza tumiwa chopa nirudi Nairobi. Wapendwa, mtuombe. But we don't fear. We are with God. We have just seen sins and we've had over a lot of sins zenye zimefanyika nyuma yetu. But we thank God. Ametuepusha na ametufikisha hapa. So gari iko hapa. Inatengenezwa. Inawekwa taya mpya. Pancha. Imeshika gari. So they've managed to put the tire in and we are going to continue with our journey. I tell you, this place is another place on earth, a different place on earth. Tuko hapa na tunajua Mungu anaenda kutuongoza, madi ametutoa ni mbali, anaenda kutuongoza na tunaenda kufika Baragoi salama. Tukifika tu hivi Baragoi, tutafanya nini? Tutawajulisha. But right now, what I can urge you guys, just pray for us, the Guza TV team. Hey, just pray for us. Just pray for us. Just pray for us that God may keep us safe and sound mpaka tufike. Sasa hivi venye tunaongea hivi, hizi ni simu nimewashiwa za kunimulika. Yani hizi simu zikitolewa ni kama nimeingizwa ndani ya mtungi. It is black. It is dark. Ni kama tumerushwa ndani la tumerushwa ndani ya nini ya hell. Ni kama tuko ndani ya shimo. It is scary. It is scary. People are all over on the way. Uko nyuma mali tumetoka with guns. Wanachunga nchi. Hata jamu. Tunaongea tukiwa chonjo. Kuna satoketi. Na tukumbie. But anyway, we are grateful. We are grateful. Somebody has just been shot. Uko nyuma. But amekimbizwa hospitali. And imefanyika tu mbele yetu. And all glory goes back to God. So, Mwanaguza TV, tuombeeni kwa pastors wetu, Bernard Opio, Bishop Bernard Opio, Bishop Juma, Pastor Dome, Pastor Sudi, nani mwingine hapo sijamtaja, Pastor Maranga, please, you guys pray for us. We really need your prayers. But so far, so good. Imetufundisha kukuwa strong. Tumetetemeka, tukahara, but tumemaliza. Like tuko sawa. So, thank you so much, people. Thank you so much. See you back in Baragoi. Yes. So, guys, it is what it is. Benyo naizoona that the journey has not been easy. We started the journey yesterday. Actually, yesterday, at around 5, and we reached what kunaitwaje Maralal. Sasa past usiku, we've gone so many challenges. Right now gari ya kwanza kwenda Baragoi, it was booked yesterday, na miss tumepata gari yenye inaweza enda huko, but challenges zimekuwa mingi. But one thing I'm happy it is that these are the challenges that we have to go through when spreading the gospel of Jesus Christ. Even the apostles, it was not easy with them. They were persecuted. They went through all manner of challenges. Count them.
just spreading the word of God. Right now here, tuko in the middle of nowhere, just like my co-host Linda amesema, we are in the middle of nowhere. Right now, by this way, sema, natoka hapi, tunaenda wapi right now. Swizi, if it happens that I'm left here, sivi hata nitaanzia wapi, nitaingilia wapi. So, just continue praying with us that we reach safe and sound, ile tunaeneza injili ya Bwana. Kama wanaguza TV, tunajisatiti kabisa kukuza maisha ya watu. Kwa hivyo, continue praying with us, wanaguza TV. And also, continue supporting us. You can support us financially. You can support us through sharing our content, sharing the message that we normally share on Guza TV. So that we can be also able to bless so many people, wanaguza TV. Bado, we are like halfway. The journey ya kuenda Baragoi. Tujui tunafika sanga. Kutoka Marla to Baragoi ni 104 kilometers. Sasa, we are halfway. And right now, it is 7. Tujui tutafika saa ngapi? Only God knows. Tujui nini to happen mbele? Only God knows. But what I love most is that the Bible says whoever fears to lose his life here in the world will eventually lose it. But whoever is ready to lose his life will eventually do what? Save it. Now we are ready for anything. We said, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tutatenda mapenzi yako, tulisema, ndiyo. And now it is the time of manifestation. That word to be manifested. So the challenges, zimekuwa mob, but regardless the challenges, we have to go and do the work of God. All we pray, it is your support, support us. Pray with us, pray for us, support us, continue standing with us, encourage us. Because actually, one thing that I wish Nenda was here, one thing that she was afraid about this journey. Because in this place, when you hear the name Baragoi, I don't know what comes in your mind. The bandits. And none. So, but we thank God, our Lord Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ is our protector. We are covered by the blood of Jesus Christ. I know we are coming with the testimony. Tunakuja na ushuda, na ushindi, na ushuda. We are coming to testify and to tell the greatness of God in the journey of ministry. So, stay tuned, Mwanaguza TV, for more updates. Na Bwana atakubariki sana. See you later. Yes, so guys, thank you so much for the prayers. Thank you for your continuous prayers. We've reached safe and sound despite the challenges that we encountered on the way. By the way, there was this vehicle that was to that came to the stage when we were in Maralal. There is this vehicle, Fortuna, that came when we were at Maralal. And so the driver was requesting the people that were going Baragoi to carry. And so because we had booked already a vehicle that was heading to South Hall, and we were so much squeezed. No, there is something we said. When we had the driver asking, maybe people were going to Baragoi so that he can carry them, we told the driver of the vehicle that we wanted to use, si utupeleke kwa hiyo gari, and this madam that cuts the ticket, she told us, no, once ushapatiwa ticket, you cannot be refunded money. And so, by our looking, we saw that vehicle ilikuwa iko like ingetubeba sisi vizuri. Bear in mind that this vehicle tulikuwa tushabook ni moja inaenda South Hall, na hiyo moja imejazwa mizigo, zimejazwa ndani, you have no space to kunyorosha mguu, to stretch your legs. No, hakuna that space.
So you are so much squeezed. Ni ukuji umejukuncha. So, but this thing hatukuwa tunajiona vizuri. Tukasema, tutafika lakini tumefinyika, wange tuwalau tutupande hiyo gari ingine. Ndiyo kuwa better. Hey, let me tell you something. Kumbe hiyo gari, wenye tulikuwa tunatamani tupande. That was very, very vehicle that was attacked on the way. Hapo Morijo. Ukisha pita Morijo kidogo, for those who know the route to Paraguay. Ukisha pita Morijo, hapo mbele tu kidogo, that vehicle was attacked pale kwa matope. There is somewhere, kuna kakona fulani, kuna mahali kuna kakona fulani, and that corner kuna matope iko pale. So, this vehicle was attacked there. And when it was attacked, one of the person mwenye alikuwa katika hiyo gari, he was shot bullet on the chest, mpaka ikatokezea nyuma. And so he was taken to the camp that is upper Maribi ama Maripat. I don't know, something like that. So I tell you that experience imekuwa mbaya sana, and that guy was very, very in bad condition. And so they had to rush him to Maralal again with an escort. Akipelekwa Maralal. The vehicle that we wanted itubebe, hiyo ndio gari iliatakiwa. Now, there is something that we did not realize. Kuna kitu tukorealize. Tuliona kwamba, kama we mama ambaye analipisha gari, pale anakatisha the receipt, ni kama ametunyima, angetupatia hiyo nafasi, angetualau, aturudishie pesa yetu, tuende kwa gari ingine. Lakini akakataa. Tusijue ni Mungu alikuwa anatuokoa. Now, hiyo gari kiwe imetutangulia, we delayed. Tulikuwa na some delays, tukaanza kucomplain nini, watu kaanza kucomplain, oh, tunachelewa nini. Tukaanza safari. Kuanza safari, let me tell you something funny, and how God saves his people. Tulipoanza safari, ikapatikana, there is a spare wheel ambayo imesaulika. And the driver had again to stop, apinduke, and then tuchukue spare wheel. You see, kuna some delays. So, tukatoka pale, again, we passed to the petrol station one to add the pressure on the wheels. Akaongeza pressure kwa miguu ya gari. From that is petrol station 1, tukaenda petrol station 2 kukunywa sasa mafuta. There is a delay. We are complaining, people are complaining that we are getting late. There is a delay. Now, kutokapo, you see tume delay. Sasa hii gari iko mbele yetu. So imeenda, sisi tuko nyuma. Yo gari ilifiatuliwa, iliatakiwa, na ikapigwa marisasi, na one of the people katika yo gari was seriously injured in the chest. Mungu ni mwema. Wapendwa, Mungu ni mwema. There are things that can happen in your life. Kuna delay fulani inaweza kuwa ina happen kwa maisha yako. And then unaona kana kwamba, why is this delay? Kuna kitu Mungu anakuzuia. And especially when you are traveling and you see some delays, usianze kucomplain. There is something that God is preventing you from. Now, mimi nikajifundisha kitu. From there to tumekuja Maribati, sijui ni Maribati, I think so. After that camp, tumekuja mbele, in the midst of nowhere, venye tunita umeona kwa hiyo clip hapo, gari yetu ika bust tire. Makiu, tulikuwa tunasahau tire. Penye tuko, hakuna, that road, by the way, uweziona pedestrian anatembea.
uweziona mtu wa pikipiki kwa hiyo barabara, uweziona magari zingine. Magari ni moja inapita. Sisi tangu tumetoka Maralal mpaka Baragoi tumepatana na gari tatu. Moja lori, ingine lori ingine, lori mbili. Sasa ya tatu yenye tumepatana nayo ndio ilikuwa ambayo sasa ina rush huyu jamaa mwenye ameatakiwa, mwenye amepigwa risasi, ndio ina mrush Maralal. Na ilikuwa na escort. Umeona somewhere in the video hapo, utaona kuna kitanga fulani pia hivi cha polisi, cha jeshi kimefuata. Though that video upande wa hiyo gari si kuchukua, lakini gari ilikuwa ishapita haraka sana. I came to notice kukiwa very late because the driver of that tanga alikuwa na alisimamisha gari yetu kuongelesha wa driver na pia kuchukua conduct. So what am I saying, Mwanagoza TV? Thank you so much for your prayers. For those who have prayed for us, may the Lord God bless you in the name of Jesus Christ, because your prayer zimetusaidia sana. Safari tulianza siku ya jana. Tulianza jana mwendo wa saa 11. Actually, safari imetuchukua 2 days kufika. But we thank God. Mefika salama. Glory be to Jesus. So thank you so much, Mwanagoza TV, for praying with us. And thank you for those who have supported us. Thank you. May the Lord do you good. We'll keep you updated. In the name of Jesus Christ, God bless you.